Tuelekee maeneo ya pwani sasa, ambapo walinzi wa kuzuia fujo zaidi ya 100 maarufu kama bouncers wamefuzu kwa masomo katika sekta hiyo baada ya serikali kuagiza walinzi hao kupokea mafunzo kuhusu nidhamu na jinsi ya kuwatambua wahalifu wanapokuwa kazini. Wakizungumza baada ya kufuzu huko Mombasa, walinzi hao sasa wanataka nyongeza ya mishahara, wakisema kwa muda mrefu wengi wao wamekuwa kipokea mishahara duni. Wanapendekeza serikali pia kuunda sheria inayotoa kiwango cha mishahara yao baada ya kuhitimu. Mafunzo haya wamepokea kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na kampuni ya Agmond International. Viongozi wetu wametuunganisha na serikali, which is police na forces zingine, tuweze kusaidiana kwa kuhakikisha wageni wetu, haya watu wote, events zenye tunaweza kuwa nazo ziko na usalama wa kutosha. Changamoto tunapitia kule kazini ni kuwa undermined sana, alafu kukuwa underpaid, na kidogo watu sema mabonsa wana akili, lakini sisi kama mimi naweza sema kuwa tuko na akili, ni vile hatukuwa na uwezo wa kusoma, lakini sasa hivi tumehitimu. Tume train hao mabouncers, bodyguards, mambo ya how to do searching, how to search customers, how they communicate with the customers, how to do first aid in case of an incident, also how to do a report. Kuna kitu inaitwa report kwa security, which is very core. We have also trained them on how to come up with a report in case of an incident. We have also trained them on conflict management in case of there is a conflict where they are working, how to solve those conflicts.